Are you ready? Ebwane, leo jioni katika Enewz. Nicho kuja kukushtushwa zaidi ni kitu ambacho nyimbo yenyewe inakuja inaitwa tena Matango Poli. Na mimi binafsi kaniambia favorite one artist sasa hivi ambaye anafanya vizuri street ni Asley. Bosa sizo yetu kumuona Chemical ni mgumu ni nini wakati wale na wengine hapana. Chemical ni msichana kama wasichana wengine. Mashuti yanaendelea. Saa 12 kamili jioni.